kulikuwa kuna mbongo. Alikuwa na issue. Ameenda. Sasa anakula ugali. Mgongo mahema. Mgongo mahema. Mbongo. Mbongo. Yaani jakoni. Bamia. Ale amekaa kimbongo bongo. Chukua mgongo huo. Pale. Nyama umepigaje nyama? Chukua kama ni hapa. Chukua ni hapa. Akenda napenda nyama ni. Kawaida kuna hivi. Samba nyama. Nyama na adabu. Hapana. Kitambo. Ah, baba dakika. Hamo. Kama kwa kuni wako kwa kwanza. Kan aya ta ta ba to lu ali. Ka bang ta ni. Napenda tomato ya jamaa. Leo ninapenda tomato vibaya. Ni sauce. Kwa nyama iko pia ina kwa tayari. Yaani inaonyesha kwamba tomato siku moja inaisha. Kwa nyama inaisha. Bami tayari tafika anobe. Ina kwa. Dada mama kelebete o. Logo za manyanya ay madonna. Nasikia mtu anaongea sio? Da kota ma ta so ma ko ta ya ta ha si to na wa ana ku da ida ba ta ta me mo na ka ta ha wa ta na ma na ku da kwa ta ya